na nane na inatawaliwa na governor na senator mmoja tu. Kenya tuko na watu milioni 40 na tuna representiwa na senator 47. Kwa hivyo hii hata ikatiba hatukujua venye tunasafanya. Tulifanya kazi na emotions za venye hiyo serikali ilikuwa mbeleni. Sasa tulifanya mambo bila kuangalia maisha yetu venye nakuwa. Tumekona women rep, hatujui kazi yake. Senator, hatujui kazi yake. Governor, 47. Kwa katika nchi ambayo ni developing country, hata sisi tuko wazimu. Tukefaa tuwe na governor wanane, venye province zilikuwa. Sababu tunataka devolution, na devolution ni mzuri, lakini sio governor 47. Sababu tulikuwa tunataka pesa ikuja karibu na sisi. Lakini sio pesa ilikuja karibu na sisi, ni wao walikuja karibu na kukulia karibu na sisi. Sasa ni kukula wanakula pesa ya serikali karibu na sisi, lakini haitusaidii.